Wazazi wangu ni special sababu wananipenda sana na mimi nawapenda pia. Kabla ya kuzaliwa, nikikuwa kwa tumbo ya mom, aliamua kulilinda na UHC Supa cover. Wazazi wangu walinilinda na wakajilinda na UHC Supa cover. Wana kila kitu ya kutulinda. Waliniambia inalipia kutibiwa magonjwa mingi. So leo ningependa kuambia mami na dadi asanti kwa kutumia UHC Supa cover. I love you. Wacha familia yako iwe bora kadri uwezo wao. Maana UHC Supa cover tuko nawe. Je, jukumu lako ni lipi? Ni rahisi. Lipia NHIF yako kila mwezi ya shilingi 500 pekee ili kujali afya yako, ya familia na jamii. Iwapo hujajisajili kama memba wa NHIF, tembelea kituo cha NHIF au huduma senta yote nchini. Bonyeza *155# kujisajili au download My NHIF app kwa Google Play na Apple Store kujisajili. UHC Supa cover. Sasa sote tuko sawa. UHC Supa cover. NHIF.